Bwana asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya kuzidi kutegea vipindi vyetu katika sabato hii na kukaribisha kwenye darasa letu la jiwe la pembeni. Na hivyo leo tunazidi kujua jinsi ya kuungamana na Kristo Yesu katika maisha yetu kama vijana, kama wazazi, kama watoto. Na kwa sababu hiyo imetupasa tuweze kuleta mafundisho haya kabambe kwa ajili ya kuimarisha afya zetu za kiroho. Leo hii nakaribisha kwenye leseni yetu ya leo, naomba tuweze kuomba ili tuanze. Tuombe. Baba mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa sabato takatifu, pumziko la pekee ambayo tunaweza kupata mafundisho ya pekee, mafundisho yatokayo kwako na yaliyo mapenzi yako kwa ajili ya maisha ya mwanadamu siku ya leo na hata milele na nyakati hizi za mwisho. Utuongoze katika leseni ya leo, katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Mpendwa mtazamaji, nafurahi sana kwa kuwa umezidi kufuatilia vipindi vyetu. Tumekuwa na walimu tofauti tofauti na leo hii nataka tuweze kuangalia mada tamu sana. A very nice topic. Israel receives its medicine. Yani, Israel receives its medicine. Israeli wanapata dawa yao. Fungu letu kuu kitabu ni cha Yeremia 29 fungu lake la 10. Naomba uweze kusoma pamoja nami. Jeremiah chapter 29 verses 10 and 11. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo nayo niliyo nayo nanyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mpendwa, makinika ninaposoma tena ili tuweze kuona yale ambayo Mungu anazungumza juu yetu, na wakati huu Mungu anatueleza mambo ambayo imetupasa kuyafanya. Mpendwa, nasoma tena, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo niliyo nayo nanyi, nayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Leseni yetu ya leo inatuelezea habari za Yesu Kristo. Na Kristo Yesu alipokuja duniani, tunaona kwamba alikuwa anawaadhibu wale ambao walikuwa kanisani waliokuwa wanawapotosha wenye imani. Na pale nyuma nataka kuangalia neno ambalo lilikuja kwa Mungu kupitia kwa nabii wake. Kitabu nataka tusome pamoja nami. Kitabu hicho ni Yeremia 28 fungu lake la kwanza. Ili tuone kazi ambayo Yesu alifanya ilianzia wapi. Manaka alisema siku za mwisho kutakuwepo na manabii wa uongo. Manabii ambao watajiita makristo wengi na watawapotosha wengi. Nataka kuambia kuanzia sasa na hata siku zote za milele maishani mwetu, kabla Yesu aweze kurejea, watu wengi watajitokeza kuweza kuambia watu uongo, unabii wa uongo. Soma nami kitabu cha Yeremia 28 uweze kupata kisa pale, nabii wa uongo anaitwa Hananaya. Kwa hivyo mpendo msikilizaji, ikawa katika mwaka ule, Jeremiah 28 verses 1, ikawa katika mwaka ule, mwanzo wa kutawala wake Sedekaya mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii na Gibeoni akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makutano, mbele ya makuhani na watu wote, akisema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo pale tunamuona nabii ambaye anaitwa Hananaya. Mpendwa, leseni ya leo ukiangalia kwa undani kabisa utaona kwamba inatuletea watu wawili wanaojifanya au wanaojishughulisha na kazi ya Mungu.
Kundi la kwanza ni watu ambao wanamtumikia Mungu kwa halali. Na ndani ya hili kundi kuna wale ambao watajitokeza kama Hananaya nabii wa uongo. Mbaya atawaambia watu, taka utasoma ile fungu lote, na mbaya atawaambia watu kwamba kifungo chenu kitafikia mwisho. Acha nisome pale fungu la tatu, mpendo mtazamaji. Kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima, nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana. Katika fungu la pili, Hanania anadai kwamba Mungu kampa habari kwamba wana wa Israeli hawatakuwa matekani tena. Pale ambapo watakuwa wamekuwa wakiumia, wakipata kiboko, wakipata dawa. Receiving its medicine, Israel. Na nataka uweze kujua kwamba Mungu anapokuadhibu, si eti anakuchukia, anakupenda. Ndiyo maana Biblia inasema, usimnyime mtoto kiboko, maana yeye hata kufa. Na wazazi wengi na watu wengi huwa wanadhani fungu hili ni la watoto. Hapana, ni letu sisi, na sisi sote kama watu wa Mungu, na wote ambao tunazidi kuenda katika njia ya imani, kwamba Mungu wetu hawezi kutunyima kiboko. Mpendwa mtazamaji, atatuadhibu, na hivyo aliweza kuadhibu wana wa Israeli. Lakini katika hali hiyo, kwa sababu ya uoga wao, na kwa sababu ya kukosa imani, na kwa sababu ya kumwacha Mungu na kuenenda katika mataifa, wana wa Israeli walipelekwa mateka. Na sasa mtu anajitokeza, badala awape habari ya kuwasuta, habari ya kuwafanya waweze kutubu, anawapea tumaini ndani ya balaa. Pendo mtazamaji, Hanania anawaambia watu, Bwana wa majeshi asema, Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli. Kwa hivyo pale ambapo walikuwa mateka, huyu Hanania anataka kupendwa na watu. Na ndio upendwe na watu, lazima uambie kila ambacho wanataka kusikia. Lakini nataka kuambia kama mtumishi wa Mungu, hebu waambie watu kile kitu ambacho wanafaa kusikia, wala sio kile kitu ambacho wanataka kusikia. Wakati wana wa Israeli walikuwa kwenye mateka, walitaka kusikia habari njema ya kukombolewa. Lakini walikuwa hawajatubu, walikuwa muda wa Mungu wa kwenye mateka haulikuwa hujatimia. Mungu wetu mwenye upendo, na katika fungu kuu tulisema kwamba Mungu ana mawazo mema katika maisha yetu. Na hivyo hata akikuadhibu wewe kwa kuasi, kukuadhibu kwa kuvunja amri zake, bado anakupenda. Kwa hivyo nataka uone kwamba katika kati ya wale ambao ni watumishi waaminifu mbele za Mungu, ambao wanahitaji kuwa wenye maombi, wenye kujikakamua, wamejipiga msasa, kuna wale watajitokeza wa uongo. Na wale wa ukweli tunapaswa kufanya nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu na unajua ukweli, umeona ukweli umekanyagiwa chini, na yule ambaye bado anajiita ni mtumishi wa Mungu bali amesema uongo, ufanye nini? Yeremia aliweza kusimama fungu la 5, kitabu cha Yeremia 28, mbele ya watu na mbele ya manabii na makuhani. Sikia vile aliwaambia. Ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Hananaya, mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana. Naam, nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako uliyoyatabiri, kuvirudisha hapa vyombo vya nyumba ya Bwana na watu wote waliofungwa toka Babeli hata mahali pale. Lakini lisikilize sana neno hili nisemalo masikioni mwako na masikioni mwa watu wote. Kwa hivyo hiyo ilikuwa habari njema, lakini haikuwa mpango wa Mungu katika nyakati hizo. Sikia vile Yeremia anamwambia, manabii waliokuwako kabla ya zamani zangu na zamani zako walitabiri juu ya nchi nyingi na juu ya falme kubwa habari ya vita na ya mabaya na ya tauni. Nabii atakayetabiri habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Kwa hivyo pale Yeremia amekwisha jua kwamba hiyo unabii wa Hanania ni uongo, bali anawaambia watu sikieni. Ameyasema haya, subiri, ikiwa yatatimia kweli atakuwa nabii wa Mungu. Kwa hivyo mambo hayo hayakutimia na ilikuwa uongo.
Pendo mtazamaji, nataka ujue Mungu anapokuadhibu ana habari njema. Anataka unyoke, anataka kusafisha. Nataka tuweze kusoma mafungu machache ya kuweza kutukaribisha na kutuambia kwamba Mungu atakupiga kiboko. Ikiwa utakataa kumtii na kufanya vile anasema, yeye hata kuacha, atakupiga kiboko kwa upendo. Pendo mtazamaji, nataka tusome fungu hapa moja kidogo hivi ili tuweze kupata yale ambayo ni mapenzi ya Mungu na ambayo ni habari yake kwetu. Kitabu cha Yeremia hiyo 30, nataka tusome Yeremia hiyo 30 fungu lake la 11. Biblia inasema hivi: maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ni kuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko nilio kutawanya, bali nitakukomesha wewe kabisa, lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu. Mungu anaadhibu makosa, bali anatupenda. Ndio maana huwa naambia watu, na ni kweli, kwamba Mungu anawapenda wenye dhambi, bali anachukia dhambi. Kwa hivyo inapendeza kwamba, mpendwa mtazamaji, Mungu anapotuadhibu, yeye hatazamii kutuangamiza, bali ana mpango mzuri katika maisha yetu. Nataka tusome kitabu cha Waebrania 12 fungu lake ni la 11. Ikiwa uko pale, mpendwa mtazamaji, soma pamoja nami. Kila adhabu wakati wake haionekani. Watu wengi hawapendi adhabu. Na ukitaka kuambia kwamba wataadhibiwa, watakuchukia. Sikia. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana asifiwe. Mungu atakuadhibu si kukuangamiza, bali kwa upendo. Na bali kwa uwezo wake hataweza kukuadhibu. Pendo mtazamaji, kitabu cha Ufunuo 3:19, ningependa tusome kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Pendo mtazamaji, Bwana anasema wote ambao anawapenda, yeye anawakemea na kuwarudi. Na anasema kwamba imenipasa mimi na wewe tuweze kuwa na bidii kuweza kurudi katika zizi la Bwana. Pendo mtazamaji, je, ni wakati gani wewe umetenda makosa na ukataka kuweza tunasema justify? Yaani ukifanya dhambi unataka kujustify. Mungu ataelewa, Mungu anajua. Hata Mungu ameona hiyo singeweza. Zaburi 18 fungu lake la 27 Biblia inasema, maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Hebu, Mungu hapendi kiburi, Mungu hapendi tamaa, Mungu hapendi wivu, Mungu hapendi uongo, hapendi mambo mengi. Na kila wakati tunapotenda dhambi hizo, Mungu anasema lazima atatuadhibu. Kwa nini? Si kutuangamiza, bali kutuleta kwake. Fungu letu nataka tuweze kumalizia Ayubu 5:17. Ayubu 5:17 inasema, tazama yu heri mtu yule Mungu amuadhibuye. Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Mungu anapokuadhibu kwa sababu umefanya makosa. Wana wa Israeli waliadhibiwa kwa sababu waliasi. Hebu uweze kukubali adhabu ya Mungu, na uweze kukubali, kwa sababu yeye ana uwezo wa kukutii, bali kukuokoa wewe. Mungu akusaidie na anisaidie mimi, kwamba ana mpango mzuri, na atupe nguvu tukubali kuadhibiwa. Najua una mambo mengi yanayokusumbua maishani, piga bidii ukimbie kwa Yesu, atakuokoa. Karibu tuweze kuomba kutamatisha leseni yetu siku ya leo. Baba mtakatifu, uliwaadhibu wana wa Israeli walipo asi, kwa wapeleka kwenye mfalme wa Babeli na wakawa pale. Na unasema kwamba tunapopokea adhabu, pasitokee nabii yeyote wa uongo atakaye wapotosha wana wa Mungu na kuwafanya waweze kuwa na matumaini katika dhambi zao, bali kuwaambia waweze kutubu na kuweza kurejelea. Tusaidie nasi pia kila wakati tuweze kuepukana na dhambi. Utuongoze, utulinde kila wakati. Asante kwa kutupa onyo kwamba siku hizi kuna manabii wa uongo
wa kutuwapa watu matumaini ambapo Mungu amekwisha kutoa adhabu, bali Mungu uweze kutuongoza, utusaidie tuweze kusimama imara. Tuulinde, tusaidie sasa na hata milele. Tunapozidi kukuabudu, tukuabudu kwa roho na kweli. Katika Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Ndimi mtumishi wako Elder Moses Mogesi, na kutakia kila laheri, sabato njema.